Tunauza kuanzia kilo 300. Akifika gramu 20 kule nazari ndo tunawagawanya, tunatofautisha wa kike na wa kiume. Wanafanya mifumo ambayo ni mizuri, mifumo ambayo inatija katika ufugaji wa samaki. Na ni mifumo ambayo imepiga hatua kubwa ya kimaendeleo. Ufugaji wa samaki unaweza kukufrustrate mpaka ukachanganyikiwa kama hujaweza kupata utaalamu na ukafuata miongozo inayotakiwa kufuata. Ila hapa tunauza vifaranga vya samaki, very good quality. Biashara ambayo inatoa faida kubwa sana.